Wanabunge oi. Wanabunge oi. Mimi nataka kuambia hii government aswa Mr. Ruto na Gashagwa. Hapo wali before election, kwanza nianze na majina. Kwa majina ni Jiji boy. Mwanabunge hapo bunge la umoja wan. Mimi nataka kuambia Gashagwa na Ruto. Ezekiel aliwaambia vizuri. Hao watu wenye wanawachagua musipo watimizia zile maadi zote muliaidi, hao watu wenyewe na mavijana watawakujia mali mlipo, lakini hamkusikia. Sasa mali imefika, sisi kama mayouth, zile maadi zote mulituahidi, hakuna ahadi moja mmetimiza. Ukijaribu kutembea unasikia mayouth, almost 5 million wako jobless. Now my youth, the only job unatuambia yenye iko saizi ni kazi ya mjengo, of which hata hiyo project yenyewe ujaanzisha. Sasa au tunakuuliza, au my youth wenye wako jobless, 5 million youths, au my youth, hii kazi ya mjengo ndio itawafitu wote, 5 million youths. Na apart from that, my youth wenye wamesoma na wenye wamegraduate ni wengi kuliko wale wenye hawajasoma, unaona? Uwezi tuambia mtu ameenda shule amegraduate, amepata PhD yake, amegraduate amepata diploma yake. Huyu mtu unataka kwenda kumwajiri job ya mjengo. Hiyo sasa hata unafanya watoto wenye bado wajafikia hiyo kiwango, wana lose hope na masomo. Juu uwezi niambia Kenya the only job yenye iko, na hiyo tulikuwa tunaambiwa na the former DO, of which bado Gashagu ana think venye ana run venye ako kama deputy president, ile akili ya DO ndio bado ameleta kwa deputy president, of which sisi kama mayouth mali imefika tutajitokeza tena. Nilisikia Kindiki akisema eti maandamano ya Wednesday haikuwa ikue, eti ilikuwa illegal. Ilifanyika haikufanyika? Ilifanyika. Hata nimeona hiyo maandamano ilikuwa successful bila hata Raila. Yes. Juu ni wa Kenya wenyewe wameamua, wamechoka. Kitu nataka kuambia rais, wachana na familia ya Uhuru Kenyatta na wachane na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alifanya kazi, na sidhani kama hata wewe utafikia hiyo ligi ya Uhuru Kenyatta. Na tumeona madikteta wengi kama wakina Moi walikuwa hapo na walitoka. Sasa wewe ni nani uitishe Raila? Nilisikia ukisema eti raundi mutafanya Raila aende akiendaga. Kama mnataka kuua Raila, muue saizi tujue kama nyinyi wenyewe mtakao uhai. Ueni Raila ndio tujue kama mtakao uhai. Kitu nataka kuambia wakina Sabina Chege, nyinyi mumelelewa na Uhuru Mugai Kenyatta, lakini imefika mahali mmekunia kwa sani, of which hiyo party ya Jubilee, anzisheni chama yenu, muende muregister chama yenu, wewe na nani anaitwa huyu jamaa Kanini Kega, muanzishe chama yenu. Chama ya Jubilee iko imara na iko ndani ya Azimio. Wakati imefika mahali sisi kama watu wa Azimio, haitajalisha uko ODM, uko KANU, uko chama gani, uko na Kenya, tutajitokeza kulinda chama ya Jubilee. Jumali imefika, tumeona mmedharau Uhuru Kenyatta. Mnadhani Uhuru Kenyatta ni kunyamanza, amenyamanza? Na siku yenye Uhuru Kenyatta atamua kujitokeza, hata sidhani kama Kenya watu, sidhani kama hata kutakuwa na peace hivyo. Unaona? Uhuru Kenyatta tunamtambua, ni mtu ni mcha Mungu na ni mtu anaheshimu wa Kenya. Ni vile tu hataki kuchukua action. So sisi kama mayouth, mali imefika tutaambiwa na Raila tujitokeze kwa maandamano. Sisi wenyewe tutajitokeza. Mutaua wenye mutaua, wenye watabaki watabaki. Juu hii Kenya tukijaribu kuangalia, hata independent ya Kenya haikukuja hivyo. Watu walikufa. Multiparty, watu walikufa wakitetea multiparty. So mali imefika, amwezi tustua na bunduki, amwezi tustua na tear gas. Na in this maandamano yenye ina come on this coming Wednesday, tunataka kuambia kila Mkenya kuwa returning officer. Mali popote watatumia bunduki, si tuko tayari kutumia mawe. Na kila polisi awe tayari kupokea mawe, tuko tayari. Mali watatumia tear gas, tutakuwa tunachukua tear gas tukiwarudishia. Juu hata ukijaribu kuangalia, maskari ndio wanaangaika. Maskari wenyewe ndio hawana hata askari akitupa tear gas hata ananguka. Ukipata askari kwa kibanda ya Masai akikula KDF
na kahawa. Unashangaa huu mtu nako kwa payroll. Mumenyanyasa askari, mumetumia askari ya kutosha. Hapo awali mulituambia askari watakuwa independent. Of which saizi askari tumeona wanatumikia Uhuru, wanatumikia Ruto na Gashagwa. Ile order wanapewa shoot to kill wanatoa kwa hao viongozi. Sisi kama wa Kenya, mutaua wenye mutaua. Lakini wenye watabaki bado watazidi kutetea hii generation inakamu. Hatuwezi ruhusu Kenya yenye hata uchaguzi ikifika unakuta eti ile voti yako haina sauti, kura yako haina sauti. Mali imefika sisi kama wa Kenya, watu wamechoka. Si tumechoka wanabunge? Tumechoka. Mali imefika tumechoka. Kitu tunataka ni uwazi na uwaki. Juu saizi kotini, koti saizi koti hata ukipelekwa kotini. Koti haina saizi hakuna kotini, hakuna kitu hata hakuna judgment. Unaona? Hakuna haki kotini. Mumenunua koti, Koome mlimchukua hapo akawa nini? Saizi Koome hata kuna kesi anaweza amua bila kupigia Rais Ruto. Unaona? Mali Kenya imefika, tunataka kama mbaya iwe mbaya. Kama mbaya iwe mbaya. Juu hatutaruhusu tunyanyaswe na government of which zote walituahidi hakuna hadi moja wametimiza. Kitu ya pili nataka kuongelea, nataka kuambia hao mapolisi, wakati imefika wa make change. Juu mali Kenya imefika, bila hawa raia amwezi kuwa mnapata salari zenu. Bila taksi yetu amwezi pata salari zenu. Wacheni kutumika vibaya. Polisi wewe uko na watoto nyumbani. Just imagine wewe ni polisi ukishoot mtoto wa ule mwingine. Unadhani wako ndio atakao uhai? Unadhani wako ndio atakao maisha mzuri? So mali imefika polisi, tumia akili. Wewe ni binadamu na umeumbwa kama wao wengine. Wacha kutumia nguvu kupita kiasi kunyanyasa raia na kuua wengine. Wakati unaenda unashoot mtoto wa mwingine amekufa pale, wewe unadhani huo mtoto wako ndio atakaa maisha mzuri? Mali imefika, kama ni kubaya basi wacha Gashagwa na Ruto awalipe salari zenu. Sisi kama wa Kenya, mali imefika, tutamua hatutakuwa tunalipa tax. Hatutakuwa tunalipa tax ndio tuone kama nyinyi wenyewe mtapata hiyo salary. Tuone kama nyinyi wenyewe mtalipwa, watoto wenu watasoma, wataenda shule. Eh? Tunataka polisi, kama ulichagua na ulichukua oath na ukaamua ukainua mkono juu na Biblia, ukaapa ya kwamba utakuwa unalinda mwananchi wa kawaida, fanya kazi yako kama polisi. Wacha kuua raia, wacha kutumika vibaya. Mali imefika, password ya hii siku ya Wednesday itakuwa ni mawe. Juu tumeona mumeambiwa Gashagwa jana walijipiga kifua na Ruto. Wakasema polisi bado still watatumia nguvu kupita kiasi. Of which sisi kama raia, the only bunduki yenye tuko nayo ni mawe. Na hiyo mawe ndio itakuwa password. Hatuta wadanganye eti tutakuwa wapole, tuone polisi akiturushia tear gas, akitupiga mawe tukiwa tumenyamaza. Hata sisi wenyewe tutachukua action kama raia. Na mnajua raia ndio iko na nguvu. Raia iko na nguvu kuliko hata polisi mwenyewe. Tukiamua tunataka kupambana na polisi, hii gap yenye mna create kati ya polisi na raia inafaa muangalie. Polisi, kama wewe ni mtu ulichukua oath, hii gap yenye unaweka kati yako na raia jaribu kutengeneza, musitumike vibaya. Niliona jana pale Mlolongo enyewe raia waliamua. Hakuna Mkenya shaiona maandamano ikiwa hivyo pale Mlolongo. It means Wakamba pia wamechoka. Wakisii juzi walifanya maandamano na ikawa successful. Walionyesha dunia wamechoka. Na mali imefika, tunataka kuona maeneo zingine kama huko Kirinyaga. Tunataka kuona Wakikuyu wa Central. Mujitokeze juu munatumiwa vibaya. Mali imefika, tunaona Gashagwa amekuja kugawa Wakikuyu. Of which Wakikuyu fungikeni macho. Fungueni macho. Mali imefika mnatumika vibaya, na mtajikuta Wakikuyu mnapigana Wakikuyu kwa Wakikuyu. Enye inauma. Mtu ametoka ameenda demonstration ya amani, alafu polisi anatokea from nowhere. Hii maandamano, kama we Mr. Ruto na Gashagwa, mungekubali hii maandamano iwe bila polisi, hii maandamano haingekuwa na furugu yoyote. Na hii maandamano ingekuwa successful bila furugu, ingekuwa maandamano ya amani. Wacha kutumieni polisi vibaya. Wacheni polisi wawe independent.
Juu wa Kenya wamechoka, wamama wamechoka. Mali imefika sasa, kila mtu ataandamana kulingana na njaa yake. Ukisikia uko na njaa utajitokeza nje. Kama una njaa utakaa kwako kwa nyumba. Juu maisha imekuwa magumu. Hakuna unga ya mkale, hakuna unga ya mkikuyu, hakuna unga ya mkale njini. Na wakati mulipandisha bei ya mafuta, kila kitu iliongezeka. Mimi nataka kuambia Ruto, jaribu kuangalia wale masies wote uliajiri pale, ulileta masies kama 51. Hii salary yote ya watu wanalipwa surely, si ingepunguza hata bei ya unga, ingepunguza hata bei ya mafuta. Jaribu kuangalia, tumieni akili. Juzi senator wangu, my friend Ledama, alisema vizuri. Government, Mr. President Ruto, amesaraundiwa na watu very stupid. Watu hata wana idea, hawana advice kwa government. Hatuwezi ruhusu mwabwenyenye, wao kitu wanapigania ni kujiongeza mshahara. Wakati Mkenya wa kawaida anaumia. Ma MPs wote wenye tuliwa elect, unasikia saizi leo kuna wale wameitwa pale kama wakina Jalazi. Kwa hii committee ya disciplinary committee. Yeah. Tunataka kuambia wakina Jalazi, kama mumeshindwa mwezi kuwa waaminifu kwa chama zenu na kwa wananchi wenye waliwa elect, nyinyi mkuje mutangaze, nyinyi mmeama mmeenda UDA, kujeni muone kama mtapata hizo nafasi tena. Wacheni kutumia wa raia na wanakenya kama bridge ya kuvuka maeneo ingine. Mali imefika, wakenya wamechoka. Asanteni sana.